Was geht ab? Ey, nilieka video ya Hakuna Kazi Canada. And then I got a lot of response from people that are living in Canada. Wananiambia kuhusu life in Canada. Wanasema before Canada was good. So kazi ilikuwa mingi, everything was good until wakaanza kuallow in Kemboi. Wase wanajiwasha huko. Wase wengi. So tafutia Germany na Canada. In Germany kazi ni mob. But kazi za upuzi, like you cannot live ile life poa yenye unataka, like a big house kama hujasomea Germany. So lazima usomee Germany, kuwe na career. Ukisha kuwa na career, and then you can apply for a good job. Kama wewe ni nurse, mchi kama nurse, nurse walipanga tarifu ni kama the more you work, like the more the experience, the more the years, miaka zikisonga, the more una earn pesa. So kipata msana na tarifu, anapata pesa mzuri, like a nurse. Kuna engineers, kuna software engineers, kuna Microsoft, blah, blah, blah. Kuna IT. Hizi ndo kazi, ziko na pesa mingi sana kujama. Like, you can work for, like, from, sema tu for 8 hours per day, una work job moja, but you are living comfortably. And then hizo kazi online ni mingi. Unatuko online unapata, tunatafuta IT expert, tunatafuta software expert, tunatafuta software engineering expert, tunatafuta vitu kama, unapata jobs ni mingi. Ni same na Canada, wamesema hivyo, niwaambie, sio mimi nasema. Ukiangalia comments, wanasema kazi ni mingi, but wanataka kufanya kama Germany pia. So nitaka waelezee venye kunaendanga. So seriously, niwaulize, umetoka Kenya, kule Kenya umekam Germany, ujasomea Germany, uko na IT yako but ya Kenya, Kenyan University, ujasomea Germany hata ile further studies, umefika Germany saa hizi unataka kazi, utaapply kazi gani? Ukiingia online, ukienda tu kusearch online jobs, utaangalia job gani? Job ya kuosha na kazi ya warehouse, kubeba mizigo na kutengeneza boxes na kutengeneza, yani kazi ya mkono, like you are making something out of, ni kama services sasa. You are offering services to Germans. Yani hizo ni jobs ya Wajerumani wapendi. Hao wanapenda kukaa kwa ofisi, kutulia, kurelax, kukunywa chai, kuvuta sigara, kusengenyana. Hiyo ndio kazi yao. So wewe mwenye umetoka Kenya saa hizo, lazima you start from the bottom. Ile ya prezo, bottom up. Unaanzia chini, kuosha, kufagia, ni kazi ngumu, and then pesa ni kidogo. Like you can be earning like 13 euro, 12 euro. Unacheki, hii ndio minimum wage ya Germany sasa. Unacheki ni kazi enye huwezi ishi nyumba big, like smart, like you can invite your mom or dad. Hii ni nyumba like unaishi kwa bed sitter. Because when you do like 12 euro per hour times 8 hours per day times 5 days or 6 days, unapata hati ya mshahara yako haitoshi kulipa nyumba ya one bedroom. So you are supposed to live in a bed sitter. Inalipa 800 euro, 500 euro, 800 euro, 900 euro hapo. Then you need bed sitter. But bed sitter ya Germany na Kenya tofauti sana. Like bed sitter ya Germany iko na kila kitu. Iko na fridge, iko na microwave, iko na cooker, iko na kila kitu. The only thing you carry from your place ni nguo zako tu na kitanda. So unataka una kila kitanda, unaweka nguo zako, and then you buy food ya kujipikia. Hiyo tu. Si kama za Kenya ti hazinaga anything. So people, they come to abroad, but you have to start from the bottom. Unataka kazi ofisi, umesomea Canada, umesomea Germany, ya hau jiulize kwanza. Na wenye wako Germany wenye umesoma, watafanya kazi gani ukipatiwa? Mwenye umetoka Kenya, hauna any experience ya Canada ama Germany. Unacheki, so umesema, makazi ni mingi, but they need people wenye wako qualified. I think that's zile kazi na baki Canada, zile za kuosha, hizo za, warehouse. Wakimbizi ni wengi, so wana nganganizo job. Atu kiambua ti $9 Canada dollar per hour, mtu nakimbilia tu.
jumetoka place kuna shida mingi, so anakimbilia tu anafanyia kazi, so inakuwa na competition inakuwa very high. Ikiwa high competition, unapata msimu umetoka Kenya before a fit na una pesa kidogo, and then unapata shughuli ni mingi because wasa wanakutegemea nyumbani nini na nini. But we come as a student, inakuanga mzuri sana. Like we come as a student, unasomia country umeenda, kama ni Canada, unasomia kila kitu huko, shule za huko, Ontario. Ukishasomia huko, you can now start applying for jobs, ukijua, wewe uko qualified as blah blah, and you have a title. Another thing, living in a big cities, like Ontario, ama unaishi Vancouver, ama unaishi wapi, enda ushago, huko ushago kuna kazi mingi sana. Unaweza pata kazi ya kuosha wanyanyi, unapata pesa mzuri. Shida ya wetu sisi watu wa kwetu, unataka kuwa ile high class. Nimeenda Canada, sasa unataka kuonyesha watu mimi na live large, eh? Mimi sifanye kazi ya kuosha wanyanyi. My friend, no one knows yo dola yako kisha lipo. Msiwezi jua kama unaoshanga wanyanyi ama unafanyanga nini. Wewe enda fanya kazi, osha wanyanyi, beba mizigo, osha hospitali, osha buildings, osha nini. Kazi ya mjengo, enda saidia huko kukoroga nini na nini. Ukishapata pesa, pata experience, uende shule, fanya driving. Driving inaonga ya maana. As long as umefanya driving, utakuwa na pesa mzuri because driving inakupatianga jobs mingi. You can do food delivery. Unaonga wase wengi sana wako UK, they do food delivery. I have friends, naweza kuhukapu na wao wako UK, walifika. Wajasomia UK, they do driving, wakishafanya driving, they do jobs za deliver food, nini na nini. Na ni pesa mzuri, like you can wake up at 5 or 6, kwanza saizi venye kuna rainy season saizi. Hey, wanaingiza do smart, during winter na hii ni time ya mvua, pesa ni mzuri. But during summer wasi wanakula inje, so they don't order food, ili ya kula indoors, they go outside and eat. So, yo job inanga pesa mingi vile, but you can start from somewhere and then you improve. As long as you have the right papers, you are doing, ukona bidii. Majuni bidii, inanga anything else. Ukisema ati nimesomea IT, sasa mimi siwezi osha wanyanyi. My friend, utakaa bila job, utakaa bila anything. Ati mimi siwezi fanya sales and marketing because nimko na hii na hii. No, I have friends in Canada, they do everything yenye imekuja. So you make pesa. And once you have like a wife or a husband, you are good because you are two. So, kumanovi nafanga very easy. Like you make money mbio mbio, muna saidiana bills hapa na pale. Shida ile wanawake, waleko vichwa ngumu, wanasema mi I cannot go 50-50 with my man. So napata, manumu wateseka. Like you are paying everything in the house, buy food, nina nini. Dime kaseka tini kukaa na TikTok. My friend utaumia. So, start from the bottom. Bottom up. Tupatane baadaye in the next video.